overall wa hinya kurani hinya kurani katika kusoma kurani katika kunduka kwa moja ya kunduka mo Aisha wa maana kwa budu mwezi Mungu ah baraka salamu alaykum alaykum salam ni masoma duksi hapo cha soma duksi ah wani Najang ngetengo aci bamba. Hawa ci bamba ko somatuk sia. Rasa ko somatuk sia ndai zimbiri zaire zakhera. Eh, ambiri zakhera. Ah marka yuno ni hawa ci vala yani. Lo mbere nyua. Ni ai Maria mo ya haji yani. Lo mbere. Lo na chagwa haji. Lo na. Ni ai hawa useni. Marka wano naowa amue mbwani yani. Kama yani chikinye chindu yani mwalimu yaonae mwalimu Saadi Haji yani waamua chihinye waunga mbili yani wadukire vi house yani nangalwa waraiside mbwa yani hiyo mwalimu awahinyide wakongai ni kusoma hano mwalimu na wakawahinya mbwa yani na wachinga mbili o hawachiba kusomezo mbwa yani hano mwalimu yako kusoma kuniga basida hano na hinya mbili nangali hinye mbili house yi mbili dhu hinyigwe mbwa yani Alai zimbi zuri zoni hinyi gue sekonga na koi alif. Ha, lo kama haban ni habasiano habam tanda tu. Sekonga alif bete sekim. Hei, nabi sembilan hei mas. Kong alif. Bismillahirrahmanirrahim. Eh he. Alif. Eh he. Barakani mwalimu adeza sana kaniba mtanyenda na ana alifu alibe alibata zote mbidiji kama jina mwe ana ni haja ingati ku ikufungika fungike ye duksi marika nashukuru sana yani mbaho mbaho mndu ongubu hinye mpaka kabula yani mbaho mbaho hai wembere mkunya mbani yano hai changwa haji nien mkani waresi ya usewino mbani ya hibide hano duksi mwalimu Saadi Haji Hassani mumanya yani kasomera kwa mwalimu muya yena ilmu ya mwalimu muya ifafia watu marika mbani ya hibide yena Alfata alifkasira alfuzuma u a i u yo hinyibe ha ukuda hapa hinga alfata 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 alfuzuma u a i u befata ba bekra mashallah basi yani wasoma veli na lile wano yani watu yani wa kusoma yani kubete mwalimu yani atenda sana mwalimu wa duksi marika wa vele tusigala yu mwenga yani kunga wale isi dakaru na wauze sabu na wana wane basi wana wabere wana watu wea wea hawa soma agaba hawa kusoma na kama yao wea wakio wea wezi remale mwalimu yee adeza ala neba bachila wako yee alichukua kwe alifata hausu wabere nyue wane basi misikuna wabere watu wakunga wanezo nye roku na wezi relaki beza weza agamia nendunu waone wana wamarandu kinkabia ni msoere bala ni chairman yani kama na kuzinge barandu huzu waidi una meeting una office yako yani na kuzinge barandu marka sigaro ni mno mbere mwenga yani yana hamali musadi mwani ya hinyide mnyambani yani haya bai adye tangwa ibu yani kwa ikadi ya mnyalifu alif b oh mashallah mwetu yani mnakusaidia yani marka mndu yani kane baba ana alifu yani takongei bismillah ye gurani vihi takongani mchambrejea na mimi namtarajia ni bani mtenda wangu ziani marika yani simlamsani yani asanteni sana kwa kunika bila kusoma na mwalimu na yani atedhara sana nashukuru sana yani na muione yani baada ya siku mbili siku tatu na muione mwezi kula TV yojaribwe na na mwe YouTube na muione yani nashukuru sana yani asanteni sana na ngakomereza sana ni lansi somali bantu kumiliki mwani hiyo wakitoza yani na kawari sida wavere ausubiru nao yani singira suya kwa kaidi kwa wadhani churume nanga ni wawuzi wadhani churume uwa mwalimu kanigamani na miaka mitatu niti kusome dhana unawadhana hano wabindire kale
Bokolo na 18. No, na pili ya bokolo 18 sababu azana watatu. Wazana watatu. Ndukusini kuikonga mwaka bakane bana. Miaka mitatu basi adaika bida. Zana bila hata. Ama miaka mitatu ndaidi. Yo mesu kama tikongo sikuira tu. Kuira tu ya miaka mitatu. Kaje bisha mishano yo. Ya adaika kare bisha mishano. Mishano eh. Oh basi. Kwa hiyo una una wazana ya ni wabindire kale. Sababu chete ni kwenda mpaka kwa. Bokolo na 18 kale wa. Kama alina. Kama Mohamed Mohamed Toda Mohamed Musa Abadi Hussein Hussein Mohamed Musa Mohamed na Mohamed Haji Mohamed Haji Mohamed Haji Mohamed Haji ya Oma ya Bwana akikwaro na okubindire kana no nani bindire mokona 18 ana mwe sinde waiki bwana wabindire mokona 18 alafu akuye yani wana kusoma albaba albaba na wana kusoma stamu chilo bao sasa mara mwalimu yako aniona Mohamed Haji mwalimu yake akagamba ni kabinda bokolo na 14 Mereka menampilkan ikan bila mari bungkuk kau nak kumina ni Oh, sobiri kalian Kuda hamkan ikan bila usir Kerat dua lima yang ini Eh, Ivo Namun kau surah ini kan Tumdan, sobe iyo, hatang ikan dulu Nengah imbani, kama ya ni Mali mungkina kulau ngak cinta ni, mwe albaga Mwe, mwe, nini, mwe, mwe cita buciku Mwe cita buciku Ayo, nasoma dulu Ha, hado dulu Tawudu billahi minasyaitanir rajim Eh, sauti aku ikut kula Eh, eh Inna fatahna laka fatahan mubina MashaAllah Laka Allahumma taqaddama min dhanbika Wa matakara Wa yutima ni'matahu alaikum Ya adiakam surat mustaqim Wa yansuraka Allah Asante sana na shukuru sana yani kwa kupata yani Mana yani asomire mpokolo na 14 Abindire mwalimu Yoyituksi yani Walansi Somali Bantu community yani Gamba siminda kale mwana yani Marika nanteko Mohamed Musa ni Mwareisi dhe Mohamed Haji kan somera Inna fatahana Ime mpokolo na 14 Mereka yang ini nasyukuru sana yang mereka Muhammad Musa, kumina bukan aku mina, sumber dari Muhammad Musa. Unuh hati kalau aku sumber dari, bukan aku mina ni aku mina. Mereka unuh mereka minga ibu bukan aku sumber dari Tuxi, ibu kongir dari Tuxi, unuh mereka minga, unuh mereka minta. Mereka bukan aku mina ni pilih khas, unuh suragan unuh hidup dan memang bukan aku mina ni. Kau dah ukan digambil, unuh ayat al kursi, is asomabi. Mwalimu Saadi, mwalimu yako? Etangwani, mwalimu Saadi? Mwalimu Saadi yani? Haji. Mwalimu Saadi, Haji. Mwalimu yako, kusomeza wei. Kakuhinya mwani, mwiduksi yako? Eh? Kakuhinya sura? Mwani, etangwa mwani? Uta, kitodo? After. Fala huwa? Eh, eh, ayu kalienda? Fala huwa? Masha Allah, marikani, mwalimu kateza hasana. Nyani mwana mtu na nebinu wadole? Kuanza ni chiche, ni yana ana sura kutaka soma. Ah, marika kujani kidogo yani nuru chumaisi yako na.